Mheshimiwa Khalamala, ningekuombea kura, lakini sahihisha hii makosa kidogo, unataka kuharibu jina. Yule Raila mwenyewe, Titus unasukuma waluya waende, ndio Raila ambaye alizuia Michael kijana wa Malwa, Wamalwa angekufa kama ni president wa inji hii. Titus Khalamala, listen to me. Huyo Raila Odinga mwenye nafata, huyo ndio aliachisha mheshimiwa Moses Wetangula kazi, akaweka Orengo kutoka Siaya. Titus Khalamala, yule Raila mwenye nafata, ndio alimwachisha kazi Rashid Songo Mohamed, mwana Mluya, Kurla Mumias, na Rahu Professor Magoha kutoka Siaya. Raila mwenye unalazimisha watu wetu, ndio alileta mtoto wa shangazi yake Dr. Evans Kidero, wamekula Mumias Sugar Company yote. Titus Khalamala, listen to me. Huyo Raila Odinga mwenye unafata, ndio mwenye mimi niliweka kwa mabeka yangu, ndio mwenye Johnson Mdhama aliweka kwa mabeka yake tukisema mambo ya NASA. Raila ametuwaja kwa mataa, saa hii bado niko na kwa mahakama, naende huko kwa cases senye nilikuwa napigania Raila. Wewe Titus, you do not know what you are doing. You are not fit to be an MP. Go back to the church. Kwenda kapsa. Kwenda kapsa.